Aya, sisi ndio tunaumia. Hawa watu hawana huruma na hakuna siku atakuwa na huruma. Mimi nilisema hapa kutoka mwanzo, ile jambo itasaidia wa Kenya na ndio solution tu. Ni Kenya serikali yote ipigwe marufuku, tuanze upya, ambapo kwa wengine ni chungu, sababu wengine wanalilae na hard to mouth. Hard to mouth ni kumaanisha uwezi acha kazi yako upiganie nchi yako, na hiyo ni jambo, hilo ni jambo ambalo haliwezi toka kwa watu ati mpiganie nchi yenu. Wengine watasema mnaguza kazi yangu, mnanifungia kazi yangu. Kwa hivyo hawa watu jukumu lao kubwa ni kuunganisha nyinyi. Mnaunganishwa na hakuna kitu mtabadilisha. Hebu angalia vile mlima imegawanywa na watu.